Agedamaka. Yes. Ageda, agedama. Eh, karibu igia, ni kusaidia haje. Hey, mami, hey! Wewe ni, mami wa nani? Mam, siri mudhani. Gai mudhani, ni nini unafaa hifo? Mudhani, ebu. Mam, seriously, yeni hata bado unashakia nao. Jehova mwadhi, nini hizo ziko kwa kishwa? Nini hizo ziko kwa kishwa? Hey, waidhu ya wito mudhani, hile tu wakati ni mese. Hey, gai mudhani, gai mudhani. Nini hizo? Mamu na overreact. Nina overreact. Ni hizi simi maana zinaitako sijui madiredi. Ni dreadlocks. Ni style. Kwa ni shide kwa api mamu. Kwa ni umekuwa teta ni kemadhi. Ni nini unataka kufight nini? Unataka kuigia maumau? Sasa unadhani utatua kwa bei ya mafuta venye imepada? Mamu. Gai muadhani Jehova. Wawe watoto munataka kunimarisa. Oi Jehova muadhani si unipea mabawa kama sura imani. Woi gai muadhani. Lakini mbono na overreact. Nina overreact nini? Unataka kunitetesha? Siku kutetesha, mamu chena kuambia hii ni lifestyle. Ni nini hii? Mama. Unataka kutabia ushi? Sini dry. Ay, gai mwadha, unataka kunini, unashes crowd na mapaja. Nini? Toa guwe wede ushi. Uma. Mamu. Nini hii? Ni dreadlocks, mamu. It's just lifestyle. Hey, mwadhani. Paka uriasa kufuta bagi. Hey, gai mwadhani. Uriasa kufuta bagi. Lakini, mamu, sasa bagi na nyuli imekujia. Hii na kujia wapi, unaza kuwa na hisi mavitu walafu ukosa kufuta bagi. Nini, unataka kuniwa? Juraga kuja uninyonge. Wai, unataka juraga manei, mamu, oi majirani. Unataka kunimaliza. Mwadhani, mimi, unashaka nini? Unanishikerea? Mamu, lakini unovariat. Gai mwadhani. Unovariat, mamu. Sasa, kwani, what's wrong with you? Unabanyi nimevashu kwa hali, mamu. Hey. Unanitetesha. Mwadhani, unaniongelesha mpaka kizungu. Nia kondo wa midi ya ukuja uniongelesha kisugu. Hey. Mwadhani. Lakini kwa ni shide kwa. Sipia nimeona Morini likuwa meva the same way venye nimeva. Shide kwa hapi mami. Oh, mureda kwa juraga. Siku kuwa mamu. Oh, unaigisa Morini hapa. Mureda kwa juraga. Hapana mami. Ni ueni. Ni ueni. Juraga hai. Ni ueni. Kai mwadhani. Shiana siheri nigakuniga sabu kata ni unye nao shai. Jehova mwadhani. Uelewe mami, just look at me. Hey! Lakini mam, just listen to me. As long as mwenye amenyoa kwa comfortable na mimi. Kukua, kukua. Ati kukua katia? Kunyoa. That should not be your vocabulary. Kuolewa na kuowa. Ete sina, mwadhani ni kama mtu amekato anza kusema nataka kukibia. Ete is impossible. Uta, oi, owa, kinyaginya sinister. Tue nawe, haha. Uta olewa. Lakini this is red rock. Forget marriage. How is this even related to marriage? It got everything to do with marriage. Everything, mudhani. Everything. Mudhani. Unakaa hivyo uniongelesha kizungu. Una hata adabu. Nonsense. Mom. Mudhani. As long as, lakini si kitu anawa, it's me. Hey. It's my personality, hey. Not my head. Not your head. Juu utaiyesha jikoni ukiolewa. Utaasha uende na mwili. Mom. Utaenda na mwili. Honestly, I can't even stand this. You can't stand it. You will sit. You